ahlan wasahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji assalamu alaikum wa wabarakatuh jina langu ni haifa muhammad na karibu katika kipindi chako kipendacho upeo wa asubuhi ndani ya kitengo ijue dini yako na leo alhamdulillah tumeweza kupata bahati ya kumpata shekh wetu si mwingine ila ni Sheikh ali moja ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaaban baouna fadhila nyingi ambazo tunafaa kuzifahamu zake, ye, kushikh, na tutaweza kuelewa fadhila zake kupitia yeye inshaallah kurudi kwako na alaikum wabarakatuh salam warahmatullahi warahmallahbarakaaksalamrahmlahwabarakat wa karibu sana katika studio zetu yeah. yeah. za mahdi tv asante inshaallah karibu sana sanana sheh kama nilivyosema na livomjuza mpenzi mtezamaji leo tunaongelea maswala kuhusiana na mwezi wa shaban yeah. na kama tunavyojua pia ina mpango mkubwa ndani yake ikiwa inakaribiana na mwezi mtukufu wa ramadhan ndo ulikuwa tunataka kujua labda umuhimu wa mwezi wa shaban shukran dadangu tukitaka kufahamu umuhimu wa mwezi mtukufu wa shaban inatuhitajia tuangazie baadhi ya nukta ambazo kwamba ni muhimu yeah. katika Uh, kufahamu mfumo wa kiislamu wa kumlea mtu uh, kiroho na kumfikisha katika daraja ambazo kwamba anazitumainia kuzifikia au mwenyezmuu subhanahu wataala anamtaka ajaribu kuzifikia kama ambavyo kwamba tunafahamu uh, lengo kubwa ya sisi kuwepo katika uh, hii dunia ni kumwabudu mwenyezmu subhanahu taala kumjua mwenyezi mungu na kujifungamanisha uh, na maongozi yake mwenyezmu subhanahu taala kwenda na irada aliyo uh, irada yake yani mapenzi yake na namna vyo kwamba ametuweka na kutuumba ka, katika hii ardhi uh, mwenyezimu subhanahu taala ametaka uh, kwamba tufikie kiwango kikubwa cha uh, kiroho kupitia kwa ibada yake na kupitia kujihusisha na kila ambacho kwamba kina tuleta karibu naye hmm. ndio maana fursa nyingi zimetolewa mwenyezi subhana wataala ametutengea nafasi ambazo kwamba tukizitumia vizuri ni kwamba tunaweza kupiga hatua kubwa hmm. kwa sababu ikawaida kama tukienda kwa uh, kulingana na hali ya zama na um, hali zetu ze wenyewe kama binadamu ni vigumu kukata masafa Ndini. ya kutukurubisha kwa mwenye subhana wataala uh, lakini mungu kwa rahma zake na kwa fadhila uh, zake na kwa kutujali sisi kwamba tuna udhaifu na kadhalika hutupatia fursa ambazo kwamba tukizitumia vizuri tuweza kupiga hatua hizo kwa kwaharaka kwa mm. wanachuoni wetu na kutokana na maongozi ya riwayat uh, zilizopokewa na masumin mtume um, salllahu alahiwa ali na aima uh, maimamu watukufu wametuelekeza kwamba uh, msimu wa mwezi wa rajab na mwezi wa shaban na mwezi wa ramadan mm. ni msimu maalum wa kuweza kuiguza roho ya mtu na kuweza kuinua kui, uh, kui uh, daraja yake kwa hivyo baada ya mwezi wa rajab unaingia mwezi wa shaban katika mwezi wa rajab kuna maandalizi maalum kuna ibadati ambazo kato anazifanya ili kujitakasa kuingia katika mwezi wa shaban na mwezi wa shaban una dori muhimu ya kumwandaa mtu Ndiyo. kuingia katika mwezi aramadan mm -hmm. kiasi ambacho kwamba ikiwa mtu atataka kufikia n yani mwezi wa ramadhan ndio kilele yeah. cha safari hii mm -hmm. na juhudi hizi mm -hmm. uh, afikie mtu kuwa ni mgeni rasmi wa maandalizi mm -hmm. makubwa mm -hmm. kilele ya kila kitu mwezi wa shaban nakuwa na dori muhimu sana ya kumsafisha mtu na kumngarisha mtu uh, kia, kiwango ambacho kwamba akiingia katika ukiingia mwezi wa, wa, wa ramadan anakuwa yuko tayari kwahiyo ku, ku, kwa huo ugeni mm. na kuwa uh, katika meza aliyoianda menyezmuu subhanah wataala kwa hivyo kifupi tunaweza kunena kwamba mwezi wa Shaaban ni ni mwezi wa kujipamba na sifati nzuri na ku, ku, kuingarisha nafsi na ruhu ya mtu iwe iko tayari kukaa katika meza uh, Subhanahu wa Ta'ala na kwa mgeni wa wa ta Ta'ala na uh, kuweza kufika kilele cha kuweza kuisikiza uran karim kama ilivyokuwa no. no. hivyo. Kwa mukhtasari, ni hivo. na labda tukiendelea like, katika yetu tutaweza kuangalia baadhi ya riwayati no. ambazo kwamba zinaangazia umuhimu mm. wa mwezi no. uh, kwamba mwezi huu wa shaaban umenasibishwa na mtume sal llahu alhwaalihi wasalam yani katika tunikio za mwenyezimungu subhanah wataala kwa mtume wake mm. ni kwamba ameufanya huu mwezi kuwa ni mwezi wake yani uh, kwa mapenzi ya menye sbanataala kwa mtume kwamba huu mwezi unafungamanishwa na mtume wenyewe na, na kuufunga ama kufanya ibada ndani yake mm. uh, inahusika vile vile kumkumbuka mtume kumuenzi mtume mm. kiasi mtume alikuwa akisema kwamba mwezi wa shaban ni mwezi wangu mwenyezmugu wa mrahamu mja mwenye kunisaidia katika na. katika, katika huu mwezinamashlla mm. ni tukio nzuri na naona ni mengi ambayo mwezi wa shabani umeweza kubeba kwa sababu ya ya mwanadamu kuweza kupata faida ndani yake Bila shaka. na ukiangalia Uh, moja wa muhimu kuna hii siku ya kumi na tano hii siku ya kumi na tano wengi utakuta sana wanahimizwa kufunga wengine wanasema inaitwa nisfu fa ni hipi kuhusiana na hilo uh, labda tumeenda haraka sana kufika yeah. nusu ya mwezi ii wa shabani mm, mm. uh, katika uh, kila mwezi una siku maalum ambazo kwamba huwa zina uh, ubora Hmm. katika huo huwa mwezi. yani mwezi mzima wa shaban no. ni mwezi mtukufu no. na ni mwezi wenye daraja kubwa no. lakini kuna siku ambazo kwama ni maalum katika huo huwa mwezi ambazo kwamba zinakuwa daraja yake vilevile ni kubwa zaidi no. kama vile mwezi wa ramadhani kuna lailatul qadr mweziwaramadankuna no. yani mwezi mzima una fadhila lakini usiku wa lailatul lalaadr mm -hmm. uh, kuna nafadhila na fadhila na ubora zaidi sasa mwezi wa shaaban kuanzia Uh, mwanzo wake kuna matukio muhimu ambayo amaametokea ndani yake mm. yanazidi kuufanya mwezi huu kuwa ni nibora mm. uh, ndaniyake kumezalika watukufu mm. katika miongoni mwa aima alahmsalam mm. na baadhi ya shahsiati muhima uh, lakini ukifika katika katikati ya mwezi wa shaban mm. uh, fadhila za mwezi huu zinakuwa zenye kuongezeka mm. uh, kwa sababu ni usiku a uh, usiku wa kuamkia Uh, tarehe kumi na tano yani, mwezi wa shaban unajulikana kama leilatu lbaraa mm. uh, ambao kwamba unakaribiana sana kwa fadhila na mwezi na, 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 na usiku wa qadr uh, hata pengine uh, baadhi ya wanachuoni uh, wana, chwoni, wana uh, ulinganisha na leilatulqadr mm. na kuona ndio usiku ambao kwamba una dori muhimu sana hata katika uh, kufikia hiyo leilatulqadr maanake no. maamuzi muhimu sana yanafanyika katika huo usiku no. subhana ta'ala amejalia kwamba uwe ni usiku no. ambao kwamba uh, uh, maamuzi fulani yatakua wenye kufanyika ndani no. yake yeah. uh, riski za watu zinakuwa zenye kuamuliwa katika hilo no. uh, malaika kuwa watakuwa ni wenye kushuka uh, kwa mambo uh, muhimu fulani no. na ku kuonyesha ratiba inayofuatia no. ya mtu katika maisha yake no. sasa ndo usiku ambao kwamba tunaweza kusema kwamba uh, una umuhimu mkubwa uh, na ni kutokana na uh, amri ya menyezumu subhana wataala mwenye no. kumba hizi siku na nyusiku amejalia no. huo usiku ni usiku wenye no. fadhila kubwa sana no. uh, ndani yake kuna ibadati eh, zokumba zinafanyika muhimu uh, na kuomba mwenye subhanah wataala eh, mambo muhimu hmm. na uh, kujaribu kuikurubisha uh, kwa aina yote ya, ya ibadati lakini vilevile vile, hmm. huu usiku unaongezeka fadhila kutokana na tukio lilofanyika baadaye kabla ya yani kabla hili tukio kulikuwa uh, na umuhimu wake na hmm. mambo yakiendelea hmm. lakini ulizidi kupambika huu usiku hmm. Uh, kuwa ni usiku ambao kwamba ndani yake alizaliwa mkombozi anayetarajiwa imamu wazama zetu uh, kiongozi ambaye kwamba uh, tunaomba mwenye subana taala kumdhihirisha mm. kuepesi kuondoa dhuluma ambazomba zinaendelea mm. katika ardhi yetu uh, alimam almahdi ajala taala taala sharif kwamba alizaliwa katika huu usiku wa kumi na tano kamkia tarehe kumi na tano kwa hivyo tokea tukio hilo mm. litokee uh, huu usiku umezidi kupambika mm. na kuzidi zaidi kungaika mm. zaidia uh, siuf mm. uh, kwamba imetokea vile ni kwa sababu mm. mnyee subhanahu wataala uh, anachagua uh, matukio na anachagua baadhi ya mambo mm. uh, kulingana hikma yake na kufungamanisha na baadhi ya, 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 ya shahsiyati kwa hivyo kuwa ni usiku wa kuamuliwa mambo muhimu nani usiku wa kuzaliwa ilmamu lhuja mm. kunakuwa ni uh, kuna nasibiana pakubwa sana. Na. shukran sana sheh na. hacha tuchukua mapumziko kidogo tukirudi nsha tutaendelea na baadhi mesema kuna riwayati za ambazo zinaongelea mwezi wa shabaa na insha allah tutaweza kuendelea zaidivizuri rudi kwako mpenzi mtazamaji natumai ameweza kushika mawili matatu katika mwanzo wa awamu yetu ya kwanza ya kujadili kuhusiana na mwezi wa shaban na naomba tuchukue mapumziko na kuchukua tamala maji tukisha rudi tutaweza kuendelea na awamu ya pili ya ijue dini yako wa alaikum wa wabarakatu mpenzi mtazamaji karibu tena katika chaneli yako murua ya mahdi tv katika kipindi kipendacho cha upepo wa asubuhi ndani ya kitengo ijue dini yako na kama unavojua leo tulikuwa na mjadala kuhusiana na mwezi wa Shaaban hasatan kujua umuhimu wa mwezi wa Shaaban naye tunayesimwengine ila mshuh wetu Sheikh Ali Samoja ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na mwezi huo wa Shaaban na zaidi na zaidi zidi kutegiana sisi kurudi kwako shah kama tulivyokuwa tunaendelea na mada yetu ya umuhimu wa mwezi wa Shaaban na katika awamu hii ilikuwa utelezea kuhusiana na riwayat baadhi ya riwaya ambazo zimeweza kutolewa tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na mwezi wa shaban na karibu ah, dangu um, dadayangu ni um, furaha na kumshukuru mwenyee Subhanahu wa taala kwamba tumepata fursa hii kuweza kuangazia mwezi huu mtukufu wa Shaaban na ubaataalaaliye taufi ya kuweza kupata fadhila zake uh, riwayat nyingi sana zimezungumza ubora umuhimu fadhila no. ya mwezi huu no. wa shaban na hatuwezi kuzizungumza zote no. lakini tunaweza kutaja baadhi no. ya hizo riwayat ambazo kwamba pia ndani yake zina zinahimiza baadhi ya matendo ambayo no. kwamba ni muhimu yafanyike katika Uh, mwezi huo wa shaban no. uh, nikianza na kauli yake mtume sal allahu alaih waalihi wasallam hey, wa kuhusiana na huu mwezi akisema shabanu shahri man sama yauman min shahri wajabat lahu ljanna yani mwezi wa shabani mwezi wangu mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi huu wa shaban janna itawajibika kwake yani manake Uh, hakuna budi mwenyezmugu subhanahu taala atamtunikia pepo atamwingiza peponi kwa kufunga siku moja tu katika mwezi wa shaban taban kwa masharti yake na kwa uh, kukamilika uh, sifa za somu hii yani lao mtu mathalan akifunga siku hiyo moja mwezi wa shaban na mwasi mwenyezmuu wa taala katika siku zingine waiyadhubillah mm. mm. um, hawezi kuja kwa mwenyezi mungu kudai kwamba mi nilifunga siku hiyo mojawa mwezi wa shaban niingize peponiamba kila kitu na masharti yake uh, yani, uh, kinachofahamika ni kwamba lau somu hii itakuwa ni somu ya kisawasawa uh, kama inavyotakikana katika mwezi wa Shaaban itakuwa ni sababu ya kumpelekea kuingia peponi na hiyo ni bahthi nyingine katika riwaya nyingine kutoka kwa alimam jafar bn muhamadin sadiq alihm asalam imamu wasita mm. ambe kwamba riwaya nyingi zinarudi kwake eye mm. uh, asema kana sajad alaihi salam yani anaadithia kuhusu babu yake alimam ali bin lhusein al zein labidin mm. ambekwama ni marufu kwajinaa asajad mm. asema idha dakhala shaban jamaa ashabahu wa qala alayhi salam kila ulipoingia mwezi wa shaaban alikuwa akiwakusanya watu wake kisha akisema ya ashabi atadruna ma hadha shahr mwajua ni mwezi upi huu hadha shahru shaaban huu ni mwezi wa shaaban shaban huu utangulizi wote ni kuonyesha ukubwa wake muhimu wake na adhama ya huu mwezi wakana nabiyi salllah wa waaleh yaqul shabanu shahri Aka, aki, nena akinena uh, riwaya hii kutoka mtume kwamba mtume alikuwa akisema kwamba mwezi wa shaaban ni mwezi wangu mm. asumuaaha basi fungeni huu mwezi mm. na kuonyesha ufadhila huu mwezi na kwamba pia kutukuza hu mwezi mm. ni kufunga ndani yake mshukuru mm. yani, mwenye subhanahu wa ta'ala kwa hii fadhila na kwa kuelewa umuhimu wake kwamba ni fursa ya kufunga Mfunga. ndani yake Uh, kwa nini mfunge kwa mambo kadha mnafunga hubban linabiyikum kwa kumpenda mtume wetu yani kufunga huku kuna, kuna beba unwani ya mahaba kwa mtume saaal kwamba uh, mwezi huu wa mtume Mbeba. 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 na vipi tahutukuza huu mwezi mtume alikuwa akifunga na si tofunga kwa sababu ya kumpenda mtume wetu وتقربا إلى ربكم ناقوا كديكور بشاء قا مينيز مموع مولعينه كيشا كسمع أقسم بمن نفسي بيده نأبى كقولا لقد سمعت أبي الحسين أبي الحسين اسمكم با إمام السجاد اسمه علم سكيا الإمام الحسين عليه السلام يقول سمعت أمير المؤمنين عليه السلام أقسمكم بالمسكيا أمير المؤمنين ببابا نعم no. amiru muminin yaqul man sama shaban huban lirasulillah sal llahalh waalih wa wasalam wenye kufunga mwezi wa shaban kwa ajili ya kumpenda mjumbe wa mwenyezimungu rehmana amani zimwendee na ali zake no. wataqaruban ilallahi na kwa ajili ya kujikurubisha kwa mwenyezi mungu mwenyezimungu no. natija yake itakuwa ni nini atakachokivuna ahabahu llah waqarabahu ila karamati mwenyezimungu vile atampenda no. yani, zawadi ya gani hii kwamba upate mapenzi ya mwenyezmuu subhanahu wa Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu awe mwenye kukupenda. Zawadi kubwa sana hakika. Wa ila kupenaaaba mm. na atakuwa mwenye kumkaribisha kwa utukufu wake yani atakuwa ni mtu ambae kwamba cheo kikubwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. wataala qiyama siku ya iama yani siku ya kiyama watu watakuwa wanahitajia rahma zake mene sbhanawataala mahfira yake meyez subhanawataala huyu hatokuwa tu mwenye kupata hayo mafir na rahma bali atakua daraja yake itakuwa iko juu na mnye subanataala atakuwa amempatia utukufu siku ya qiama waaujabalahu ljanna na atakuwa mwenye kuwajibisha pepo kwa ajili yake na riwayati nyingi ambazo kwamba zitazungumzia ufadhilahu uh, moja katika riwayata kuisoma urefu wake lakini ni kuelezea kwamba kufunga miezi Uh, kufunga mwezi wa Shaaban ushikamanishe na mwezi wa Ramadhan natija ambayo kwamba kwa mtu anaipata ni kupata tauba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala. Yaani mtu anatamania kufikia kiwango ambacho kwamba amesafika kikamilifu kutokana na maasi, okay. kutokana na madhambi, kutokana na athari zake mm. na asiwe ana chochote ambacho kwamba anadaiwa na, na Mwenyezi Mungu Ta'ala. Yaani tauba kamili, tawba nasuha, yeah, musafika, kama kama ali, kuzaliwa, mm. tauba na suha amekuwa yani, msafi kama vile siku kuzaliwa ni kufunga miezi hii zimeweashikanishe yani afunge mwezi wa shaban au unganishe na mwezi wa ramadan kama ni tauba kutoka kwa mwenyezmungu subhanahu wataala kisha na riwayati nyingine nyingi zimetaja kila siku utafunga siku moja utapata nini ukifunga siku ya pili utapata nini tatu utapata nini riwaya mrefu sana kila siku ukifunga ina natija yake yani man sanaym min shaban mwenye kufunga siku ya kwanza ya mwezi wa shaban mm. kataba llah lahu hasana tadilu ibaasa mwenye kufunga siku ya kwanza katika mwezi wa shaaban shaban myesbanawtaala mm. atamwandikia mazuri sb yanatoshana na ibada ya, mm. ya mwaka mzima siku ya kwanza tu mm. sasa ukiangalia na, na riwayati zingine zinazoendelea mm. ayashaban mwenye kufunga siku mbili katika mwezi wa shaban hutat anhu saiia almubiqa kuna yale mabaya au machafu madhambi ambayo kwamba ni in, yenye kumwangamiza mtu labda mm -hmm. dhambi moja mtu aliyoifanya inatosha kumpeleka mtu motoni mm -hmm. mwenye kufunga siku mbili ni kwamba kama ana dhambi ya aina hiyo mm -hmm. mwenye subhana ta'ala atamwondolea mm -hmm na, na zinaendelea hizo nini riwayat uh, yani fadhila ya kila, ya kila siku akifunga siku saba atapata nini akifunga siku nane atapata makamwsho wake mpaka kufikia hapo yani kwamba utaona vipi riwayat zinahimiza mm. kuzingatia mwezi wa shaban kwamba ni mwezi wa kipekee mm. fursa Uh, adhim ya kuweza kujikurubisha kwa Mungu subhanahu wataala hmm. na kuthibitisha mahaba na mapenzi kwa mtume kuwa karibu na mtume na kuwa mtu ambaye kwamba kwa utahusishwa na karama ya Mungu subhanahu wataalamashallahika ni kwa kupata sheh kuweza hmm. kutuelezea swala hili la mwezi wa Shaaban kwa sababu ni maandalizi mazuri pia ya kuingia katika mwezi mtukufu wa ramadhan naniwengi na labda pia mtazamaji alikuwa hafahamu fadhila zake na. Lakini na kwa sababu umeweza zakewezeezea kadha wakadha kuhusianajamo mm. hatujamaliza mengi kumaanisha fadhila zake bado hivyo ni jukumu la mtazamaji haya kwa leo na yataweza pia kumsaidia kwa ni kujitahidi kadri mm. tunavoweza kwamba tusipitwe na hizo mm. na hiyo fursa mm. muhimu uh, tunapopata kuwa katika uh, maisha yetu tumepawa uh, nafasi kama hii mm. ni lazima kuitumia vizuri kwa sababu mm -hmm. hatujui itakariri tena mara ngapi katika mm -hmm. maisha yetu mm -hmm. na kwamba kila inapotokea ni kwamba iwe yenye kumpeleka mtu katika daraja ya juu mm -hmm. kwa ngazi ya juu na hiyi ndi madhumuni ya uh, duaa tunayoisoma katika swati lfatiha ihdina sirat lmustaqim yani kwamba kila siku tunatafuta kupanda daraja zaidi tusio wenye kurudi nyuma kama labda mwezi shaban uliopita nilikuwa nimeweza kufaulu kupata mambo fulani iwe mwezi huu wa shaban ni bora kuliko mwezi o shaban ulotangulia mm. kwamba naendelea kupanda ngazi ufahamu wangu uwe bora juhudi zangu ziwe zaidi ibada iwe ni nyingi zaidi mm. kwa kufanya mazuri na kujiepusha na yale ambayo kwamba na niweka mbali na rahma zake mnye subhana wataala Yaani okay. okay. mbali na kwamba kufunga na kufanya mambo mengine ni kwamba ni kujjitahidi kujiepusha na, na maasi na kujikurubisha kwa Mwenyezi subhana kutokana na kila ambalokwamba nzuri. kuweza ku, oh, labda kabla tujafunga ni kikao chetu na labda tutapata fursa nyingine hmm. tunaweza kuangazia uh, baadhi ya adia muhimu Uh, dua muhimu ambazo kwamba zimehusishwa uh, na mwezi wa shabani no. kuna duambao amba tunaisoma yasalawati shabania ya na no. kuna mnajati shabania no. ambazo kamba zinabeba mafunzo makubwa no. ya namna mageuzi ntakana yafanyike no. katika mwezi wa shaban no. ili kwamba mtu aweze kufika uh, no. daraja hiyo labda taala katika vikao vinavyokuja upata fursa tunaweza kuangazia mavumuni ya yeah, hizi duaa mm -hmm. na namla zilizovomlea mtu inshallah mm -hmm. shukran As sana shah As kwa machache hayo uliweza kutupa siku ya leo ningependa yeah. kutoa shukrani zangu na pia shukrani za mahdi tv kwa kuweza kupa fursa na kuchukua muda wako tumechku tunashukuru pia ni fursa kwetu yeah. alhamdulillah tumeweza kukupata yeah. na kama tunavyojua pia siyo rahisi vile lakini alhamdulillah kwa siku ya leo umeweza yeah. amin yeah. amin Shikra

لا مع السلامه